Ukitazama namna Simba alivyocheza leo hii katika mechi yao ya nyumbani ya 18 ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Singida Fountain Gate, neno ambalo unaweza ukatumia ni fire. Fire haswa. Simba alikuwa kwenye kiwango bora. Ndio. Licha kwamba kuna kasoro kadhaa ambazo bila shaka benchi la ufundi utapaswa kufanyia kazi, lakini kwa kiasi kikubwa walikuwa na mambo mengi chanya. Wakapata ushindi wa mabao 3-1 ambao pengine unaweza kuona kana kwamba wangeweza kufunga mabao mengi zaidi kama wangekuwa na utulivu, ambao ndio changamoto moja hapo katika mechi ya leo. Simba wakicheza dhidi ya Singida Fountain Gate wakiwa hawana matokeo mengine wanayohitaji isipokuwa ni ushindi, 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 kwa kuzingatia kwamba vinara wa ligi hiyo, ligi kuu Tanzania bara, Yanga, ambao ni watani zao wa jadi, walitoka kupata ushindi mnono wa mabao 5 dhidi ya Ihefu. Sasa kwa sababu walishakuwa wameachwa pointi 10 huku Yanga akiwa amecheza mechi 18 wakiwa wamezidiwa mechi moja tu, kulikuwa hamna namna nyingine isipokuwa ni kushinda, na ndicho walichofanya leo hii. Tangu kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho ni wao ndio walionekana kuitaka zaidi mechi hii, kwa maana kwamba kupata matokeo chanya. Na nini kilichotokea? Paka mapumziko tayari walikuwa wameshafunga mabao 3, lakini kipindi cha pili Singida Fountain Gate walionekana kuwa bora zaidi ya kulinganisha na kipindi cha kwanza Simba walivyocheza. Haimaanishi kwamba walikuwa juu zaidi, isipokuwa Simba kwenye kucheza kwao kipindi cha kwanza walionekana kucheza vizuri zaidi kimbinu kuliko kipindi cha pili. Na hilo linaeleweka. Pengine ni kwa sababu walishaona wako mbele kwa ushindi kwa mabao 3-0, na hivyo kipindi cha pili walibadilisha staili ya kucheza kuhakikisha kana kwamba ushindi wao mabao 3 unaendelea kubaki, lakini wakati huo wakitafuta fursa ya kuongeza mabao. Ilikuwa vipi kwenye kikosi cha Simba leo hii ambayo inaongozwa na makocha wasaidizi? Wasaidizi wa kocha Abdelhaki Benshika ambaye ameondoka nchini kwa muda kwa ajili ya kwenda kuhudhuria course kule nchini kwao nchini Algeria, ikiwa ni taratibu za makocha. Lakini ikiwa chini ya kocha Farid, chini ya kocha Suleiman Matola, Daniel Kadena, kikosi kilikuwa golikipa Ayubu Lacred, namba 2 leo hii alianza Isra Patrick Mwenda, halafu nambari 3 nahodha msaidizi Mohamed Hussein Shabalala. Mabeki wawili wa kati walioanza walikuwa ni Enoch Inungabaka pamoja na Shemalon Fondo, ingawa baadaye alikuja kuingia Kennedy Juma Wilson kwa kutoka Enoch Inungabaka. Bila shaka ni kwa sababu za utimamu wa kimwili. Lakini viungo wawili wa ukabaji leo hii, Babakar Saha kuanza, badala yake alianza Mzamiru Yasini pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Wakati viungo wa ushambuliaji wa tatu kulikuwepo na Saidondi Bazonkiza, Kibu Dennis Prosper, kushoto alikuwepo Clatous Chota Chama, huku mshambuliaji kinara akianza Freddy Michael Kublan, ingawa baadaye katika kipindi cha pili alikuja kutoka na kuingia Pa Omar Jobe. Lakini kwa wageni Singida Fountain Gate, wao golikipa alikuwepo Benedict Haule, halafu nambari 2 alicheza Nicolas Jean, wakati nambari 3 alicheza Yaya Mbegu. Mabeki wakati kulikuwepo na Laurian Makame pamoja na BMS Kano. Wakati katika viungo 4, kwa maana wao waliingia na mfumo wa 4-4-2, kulikuwepo kulia alikuwepo Dickson Ambundo kama winga kutokea upande wa kulia, winga wa kushoto alikuwepo Enoch Atta, mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana. Halafu viungo wa katikati alikuwepo Azizi Andabwile, hakuwa peke yake, alikuwa pamoja na Yusuf Kagoma katika wale viungo wa katikati. Wakati washambuliaji wawili kulikuwepo na Deus Kaseke, alikuwa pamoja na Abibu Kiombo. Nini kilichotokea? Katika kipindi cha kwanza Simba walianza kwa kasi zaidi. Muda mwingi wakawa mechi ikichezwa kadri wanavyotaka wao, na hususan kama ilivyokuwa katika mechi nzima, lakini tangu kipindi cha kwanza walionekana wa muhimili hapa katikati na kuifanya Simba icheze itakavyo. Ni viungo Fabrice Luamba Ngoma ambaye muda mwingi kwa wastani alikuwa kama anaonekana katika eneo hili, halafu Mzamiru Yasini alikuwa katika eneo hili. Wakati Freddy Benko Kublan muda mwingi akiwepo kule, Saidondi Bazonkiza akiwa nyuma Freddy Benko Kublan, lakini akienda kushoto na kulia kadiri ya mwenendo wa mpira. Lakini Clatous Chota Chama yeye kwa wastani muda mwingi alikuwa anaonekana katika maeneo haya akiwa chanzo cha matatizo kwa Singida Fountain Gate kwa upande wa kushoto. Wakati huko kulia kama kawaida Kibu Dennis Prosper naye alikuwa akiingia kwa ndani, lakini akitoa fursa kwa beki wa kulia, huyu nambari 5 mgongoni
Eh? Tunazungumzia Israel Pat Kimwenda akiwa anapanda kila mara kwenda kuongeza mapana ya uwanja na kupiga crosses kadri ya nafasi zilizopatikana. Hilo lilikuwa likifanyika pia kwa nahodha Mohamed Hussein Shabalala ambaye mara kadhaa alikuwa akienda kufanya kazi ya kuongeza mapana ya uwanja huku mabeki wao wakati wakiwa wanapanda karibu na mstari wakati wa uwanja wakati akishambulia wakati huo Fabrice Luamba Ngoma akiwa ameenda mbele zaidi au wakati mwingine akifanya hivyo Mzamiru Yasin wakipishana pishana katika ile kazi ya box to box. Matokeo yake Simba katika kipindi cha kwanza ilitawala mechi kwa 74% kulinganisha na 26% za Singida Fountain Gate. Lakini mashuti Simba ikawa imepiga mashuti 8. Kati ya hayo 4 yamelenga lango wakati Singida Fountain Gate wao wakiwa wamepiga mashuti 4, 3 yamelenga lango. Lakini unaona ni kwa namna gani Singida hawakuwa wakienda mara kwa mara lakini mara chache walizokwenda walipiga mashuti ambayo yana ufanisi zaidi kwa maana 3 yakilenga lango na kumhitaji golikipa Ayub Lacred afanye kazi ya ziada kuhakikisha lango lake linakuwa salama. Na yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Simba muda mwingi walikuwa akicheza katika eneo la Singida Fountain Gate. Sasa mashambulizi ya kushtukiza yakiwa yanaenda kwa Abibu Kiombo lakini pia kwa Deus Kaseke ndio yaliokuwa yakisababisha mashambulizi hayo ambayo yaliwezesha Singida Fountain Gate kupiga mashuti 4 mpaka half time huku 3 yakilenga lango. Kipindi cha pili Simba ambayo ilikuwa ikimiliki mpira 74% kufikia mapumziko walibadilika kipindi cha pili hasa baada ya kuona wako mbele kwa mabao 3 wakawa sasa wakitafuta mbinu nyingine za kutafuta mabao sio kwa kwenda wengi wengi kwa sababu walishaona hatari yake. Kipindi cha kwanza licha walikumiliki sana mpira walifika mara nyingi kwenye lango la Singida Fountain Gate lakini mara chache walizofika Singida Fountain Gate zilikuwa na hatari ambazo zilimlazimu golikipa Ayub Lacred afanye kazi ya ziada ikiwamo katika tukio mojawapo la dakika 41 1v1 Kiombo dhidi ya Ayub Lacred. Ayub Lacred ilibidi afanye kazi ya ziada kucheza mpira ambao bila shaka kama singi kwa makini ungeenda wavuni. Wakati huo mabeki wake wote walikuwa wameshaachwa amebaki yeye na Habibu Kiombo. Lakini katika kipindi cha pili Simba ambayo ilikuwa imefanya mabadiliko kadhaa ikiwamo kutoka kwa Freddy Michael Kublan ambaye yeye katika yale mabao 3 ya kipindi cha kwanza alifunga bao mojawapo katika mabao 3. Ikumbukwe Simba walifunga bao katika dakika ya 6, dakika ya 9 lakini pia dakika ya 35. Lakini katika mabao haya la kwanza liliwekwa na sio mwingine isipokuwa ni Saido Ndibazonkiza. Saido Ndibazonkiza akafunga lingine ambalo ni la penati katika dakika ya 9. Ya la kwanza alifunga Saido Ndibazonkiza, la pili Saido Ndibazonkiza la penati katika dakika ya 9. Wakati Israel Patrick Mwenda akiwa anajaribu kupiga cross beki wa Singida Fountain Gate akiwa yuko chini lakini akainua mkono na kugusa huo mpira ambao ilisababisha iwe penalty kwa sababu ilikuwa ni katika eneo la 18. Lakini Fred Michael Koblan akaja kufunga bao la 3 katika dakika 35 na kuifanya Simba iwe na mabao hayo ambayo ndio yalidumu mpaka mwisho wa mchezo. Kipindi cha pili kama nilivyotoka kueleza Simba hawakumiliki tena mpira kama walivyofanya kipindi cha kwanza. Badala yake walicheza kimbinu zaidi. Matokeo yake na Singida ambao walifanya mabadiliko kadhaa pia katika kuimarisha kikosi chao wakawa kipindi cha pili wamefika zaidi kwenye lango la Simba. Mwisho wa siku overall umiliki wa mpira Singida wakawa 39% kutoka 26%. Na tena wakawa wamefunga bao la kufutia machozi katika dakika ya 83 kupitia kwa Thomas Ulimwengu aliyekuwa ameingia kipindi cha pili, lilikuwa pigo la kona. Simba walizembea katika kumbana, matokeo yake akafunga hilo bao ambalo liliwafanya wapate bao la kufutia machozi. Mwisho wa mechi ikawa ni mabao 3-1 huku Simba akimiliki mpira kwa 61%, Singida 39%. Lakini Simba kwa ujumla wakipiga mashuti 15 wakati Singida wakipiga mashuti 7 kwa ujumla, 5 yakilenga lango. Kwa maana kwamba mpaka mapumziko kati tunakumbuka vizuri walikuwa wamepiga mashuti 4, 3 yamelenga lango kipindi cha pili, dakika zote 45 za kipindi cha pili walipiga mashuti 3, 2 yakilenga lango na mwishowe wakawa wamepiga mashuti
mashuti saba, matano ya kilenga lango, ikiwa ni shooting accuracy ya juu mno ya 71%. Lakini yapo mambo ya kuyachukua katika mechi hii, hususan kwa Simba ambao wanawakilisha taifa katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, wako hatua ya robo finali na wamepangwa dhidi ya Al Ahli. Moja wapo ni kwamba kitendo chao cha kushambulia mfululizo leo hii kilikuwa ni jambo chanya, kwa sababu kinawezesha kufikia lango la wapinzani na kufunga kadri wanavyopata nafasi. Chama, Kibu Dennis Prosper walikuwa kwenye kiwango bora sana, kama ilivyo kwa Fabrice Luambangoma na Mzamiru Yasini ambao walitawala sana katika eneo la kati. Lakini pia golikipa Ayubu Lacred alifanya kazi kubwa, kwa sababu Singida Fountain Gate licha ya kupiga mashuti saba, matano ya kilenga lango, lakini walipata bao moja tu, lile lililotokana na pigo la kona na mpira kumaliziwa vyema na Thomas Ulimwengu. Sasa mambo chanya ni juu ya wao kudictate mechi, kutawala mechi, kucheza vile watakavyo wao mechi ichezweje. Kipindi cha kwanza kumiliki kwa 74%, halafu kipindi cha pili kumiliki kwa 61%, ili kutengeneza fursa kwa Singida kufunguka zaidi na wao wapate nafasi ya kwenda kulishambulia. Hilo ni jambo chanya la kwanza. Lakini jambo chanya la pili ni namna ambavyo walikuwa wakifika kwa wingi, kwa idadi kubwa kwenye lango la Singida. Ni jambo zuri. Lakini changamoto kubwa zilikuwa mbili. Moja ni juu ya matumizi ya nafasi walizokuwa wakijitengenezea wenyewe. Leo hii Simba hawakuwa wazuri katika eneo la kuweka mipira wavuni. Kwa sababu gani? Walipoteza nafasi kadhaa za wazi. Waliopoteza ni pamoja na wachezaji wengi walipoteza nafasi za wazi. Lakini za kukumbuka zaidi ni dakika ya tatu ambayo alikosa Fred Mekokublan. Lakini baada ya dakika ya tatu alipoteza nafasi nyingine ya wazi katika dakika ya 41 Fred Mekokublan. Lakini pia Saidondi Bazonkiza alipoteza nafasi ya wazi katika dakika ya 47. Lakini kuna nafasi nyingine ilipotezwa wazi dakika ya 50, 51, dakika ya 74, dakika ya 76, dakika ya 90 kwenye ubao, dakika ya 90 ongeza dakika moja ya muamuzi kufidia muda uliopotea, dakika 90 ongeza dakika mbili ya muamuzi katika kufidia muda uliopotea. Kwa ujumla utaona hapo ni nafasi nyingi ambazo Simba amepoteza. Za wazi zilikuwa 8. Yaani katika yale mashuti tuliyosema ya nje off target, kwa maana kwamba Simba mashuti 15, 9 yamelenga lango. Amini 6 yamelenga lango, 9 yametoka nje. Katika 9, manane yalikuwa ni nafasi za wazi za Simba kuweza kufunga miongoni mwa haya mashuti 15. Na waliokosa sio Fredi peke yake. Aliyekosa nafasi pia alikuwa ni pamoja Saidondi Bazonkiza. Lakini pia Chama naye alipata nafasi, akuweza kutumia vizuri, alipata nafasi mojawapo. Chemalon Fondo alipata nafasi. Lakini pia Pa Omar Job naye alipata nafasi akaipoteza. Lakini pia Kibu Dennis Prosper alipata nafasi akaipoteza. Kwa hiyo unaona kwa ujumla kulikuwa na nafasi kadhaa ambazo pengine Simba wangezitumia vizuri, licha ushindi mzuri wa mabao 3-1, wangeweza kufunga mabao mengi kuanzia 5 kama nafasi wangezitumia vizuri. Pa Omar Job alimpotezea Chama fursa ya kuwa na assist leo hii, kwa sababu katika dakika ya 90 plus alifanya kazi kubwa Chama, aliwazidi maarifa walinzi wa Singida, akatoa pasi nzuri kwa Pa Omar Job, lakini bahati mbaya kwake Pa Omar Job, bahati nzuri kwa Singida Fountain Gate, alifanya makosa ya kiufunde. Alitoka kabla mpira haujamfikia yeye mshambuliaji mzoefu, hakupaswa kufanya vile. Matokeo yake Simba akapoteza fursa kwa sababu alikamatwa offside. Lakini pia Andre Onana Esomba alimpotezea fursa ya Chama kupata assist kupitia kwake, kwa sababu ipo nafasi nyingine, alifanya kazi kubwa ya kuwazidi maarifa walinzi wa Singida, katoa pasi kwake, akapiga shuti akiwa anamkabili golikipa Benedicto Haule, lakini mpira ulikwenda nje. Saidondi Bazonkiza alimpotezea pia Chama fursa ya kuwa na assist, kwa sababu kuna tukio moja wapo Chama alikuwa amewaacha walinzi wa Singida Fountain Gate kutokea upande wa kushoto, lakini pia akampiga chenga golikipa Benedicto Haule, kisha akapiga V pass kutokea upande wa kushoto, akapiga pasi yenye umbile V, tunasema cutback passes, kwenda kwa Saidondi Bazonkiza ambaye bahati mbaya sana kwake leo hii akapiga shuti lililokwenda nje na kumkosesha Chama fursa ya kuwa na assist leo hii. Kwa hiyo walipoteza nafasi kadhaa. Kasoro nyingine ambayo Simba anapaswa kufanyia kazi katika mechi waliocheza dhidi ya Singida ni kwamba golikipa wao
mara chache ambazo Singida walifika, walikwenda moja kwa moja kwa Ayubu Lakredi na kufanya Ayubu Lakredi afanye kazi ya ziada Simba isiruhusu mabao mengi, kwa sababu ilipigiwa mashuti matano kulenga lango kati ya saba. Hili sio rekodi nzuri kwa ukuta wa klabu kama ya Simba, kwa sababu katika mechi ambayo kipindi cha kwanza umetawala 74%, kipindi cha pili 61%, haitazami mpinzani aje apige mashuti matano kulenga lango katika mechi ambayo wewe ulitawala zaidi mechi ukipiga mashuti sita. Kwa hiyo ukimzidi mpinzani wako shuti moja tu la kulenga lango, ilihitaji maarifa ya ziada ya golikipa Ayubu Lakredi kucheza baadhi ya michomo kuhakikisha lango lake linakuwa salama, hususan tukio katika dakika 79 lililomhusisha mshambuliaji kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Franz Kazadi, akiwa amebaki yeye na golikipa Ayubu Lakredi. Lakredi alifanya kazi ya ziada kulihami lango la timu yake, wakati huo mabeki wakiwa wameshaachwa, kwa sababu hiyo ilikuwa ni 1v1 baina ya, yani makutano baina ya mshambuliaji Kazadi dhidi ya Ayubu Lakredi. Sasa hili ni swala ambalo linapaswa kwenda kufanywa kazi na benchi la ufundi la Simba. Lakini kwa Singida Fountain Gate wana kazi ya kufanya ili kurejesha kile walichokionyesha katika baadhi ya mechi kwenye mzunguko wa kwanza, kwa sababu leo ikiwa ni mechi ya tano mfululizo wanashindwa kupata ushindi. Wamepata sare moja ile dhidi ya Tabora United 1-1, lakini nyingine mechi nne zote wamefungwa. Wamefungwa na Mtibwa, wamefungwa na Azam, lakini na leo tena wamefungwa. Yaani katika mechi tano wamefungwa nne, sare moja. Wameruhusu mabao 10 huku wakifunga mabao takriban matatu tu. Sasa wana kazi ya kufanya kocha Ngawina lakini na wachezaji wake kuhakikisha wanajiondoa kutoka pale walipo. Hivi sasa Singida Fountain Gate wako katika nafasi ya 12. Wakiwa wamefunga mabao 20, wao wameruhusu mabao 27. Namna leo walivyocheza si haba, alionekana kufanya vizuri, lakini pengine golikipa Ayubu Lakredi aliwabania kutokana na kiwango bora alichokionyesha, lakini na wao wenyewe pia nafasi chache walizozipata hawakuwa makini kuziweka wavuni, kwa sababu zipo ambazo walibaki wao na golikipa na bado walikosa. Hivyo wanapaswa kufanya kazi ziada ili kujiweka vizuri, kwa sababu kwa mwenendo huu isije wakajikuta mwisho wa msimu wakawa miongoni mwa timu nne za chini, kwa maana mbili zinazoshuka daraja moja kwa moja halafu mbili zikicheza playoff kujinusuru. Vinginevyo ilikuwa mechi nzuri, mechi ambayo Simba waliigawa vipindi, kwa sababu kipindi cha kwanza walitawala zaidi kwa 74%, kipindi cha pili walipunguza utawala wao. Bado waliendelea kutawala lakini kwa kupunguza kutokana na mipango kazi yao ya kuliendea lango la Singida wakamiliki kwa 61%, Singida 39%. Mwisho wa siku Simba kwa ujumla walikuwa on fire, wakapata ushindi ambao pengine ingeweza kuwa mabao mengi zaidi kutokana namna walivyofika mara nyingi kwenye lango la Singida Fountain Gate. Kama nilivyotoka kueleza, siri ya ushindi wao ilikuwa kwa kiasi kikubwa eneo la kati, pale ambapo Fabrice Luamba Ngoma akicheza zaidi katika eneo karibu na pembeni kidogo kwenye dimba karibu na mstari wa kati wa uwanja, lakini Mzamiru Yasin naye akiwa katika eneo hili, wao wakichezesha timu kwa kupiga pasi za kwenda kulia kwa Kibu Dennis Prosper, kwenda kwa Kratos Chota Chama, kupita katikati kwenda kwa Freddy, lakini pia kwenda kwa Pa Omar Jobe alikuja kuingia kipindi cha pili, lakini pia kwenda kwa Leandre Onana Esomba, wakisaidia pia kuzuia bara moja pindi wanaposhambuliwa, wakirudi kuungana na walinzi wao wakati Kennedy Juma Wilson alikuja kuingia badala ya Inonga Baka, lakini Shemalon Fondo pamoja na kipa wao Ayubu Lakredi, na mwisho wa siku wakapata ushindi huu ambao ni ushindi mzuri 3-1. Lakini narudia tena na tena, kwa walioshuhudia mechi hii unaweza kusema kana kwamba Simba pengine walistahili kupata mabao mengi zaidi kama nafasi walizozitengeneza wangezitumia vyema. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako, sio mwingine, ni Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.